tunatumia kiashiria cha beberu kwa njia ya sauti zao. Ikianza kupiga kelele, inafanya bebe, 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 mpaka asubuhi. Unajua kwamba mvua ziko karibu. Hii sio ramli, ni kwamba ni watu tu wanakaa, wanaangalia vigezo fulani fulani. Kuna miti kwa mfano, ambayo ikitoa maua, inaashiria kitu fulani. Alafu, kitu kingine ni kwamba, hii taaluma ya jadi inaendana sana na utabiri wa sayansi. Na hasa ukiangalia unyevunyevu angani, humidity ile, vitu vingi sana vina respond kwenye humidity. Kwa mfano, wanapoangalia mimea, imechipua, ni kwamba ule mmea umerespond kwenye kitu katika environment. Ndiyo sababu ukachipua. Ni kwamba unahisi kwamba kuna maji yatakuja. Naona? Kwa hiyo sio ile wanaita ushirikina au kupiga ramli. Hiki kiashiria cha ngonge ukishakiona kiko hivi, hakina majani kabisa. Na vile vile baadaye utaukuta umeanza kuchipua kidogo. Kama sasa hivi ukiuangalia, utaona kule kwenye ncha unaona vijito kidogo vinajitokeza tokeza. Hivyo ndivyo vinaashiria kabisa kwamba mvua ziko karibu. Kiashiria kingine tunachokitumia ni kama mwembe. Ukishauona umeshachanua zaidi ya karibu kumalizika, unajua kwamba mwezi huu hautakwisha, utakuta mvua zimenyesha. Kiashiria kingine ni hiki ambacho ni cha wadudu. Mdudu mwenyewe ndiye huyu, chakula chao ni majani. Hii nyumba iko hapa kwa ajili ya kukusanyia chakula wakati mvua zinanyesha, ili chakula kisije kikaharibika. Na ukishaona hivyo, unajua kwamba mvua zimekaribia, kwa sababu hawa wadudu wanakusanya chakula kuweka ghalani huko chini. Mwaka jana hazikuonekana kwa sababu hali ya hewa ilikuwa ni mbaya. Ndio sababu hazikuonekana kama jinsi zinavyoonekana sasa. Pia hata maua ya maembe mwaka jana yalikuwa hayaonyeshi vizuri, yalikuwa ni machache sana. Naweza kukumbuka mabadiliko haya ya hali ya hewa hasa katika mwaka wa 84 ambayo imeanza kusababisha ukame. Ukilinganisha zamani na siku hizi, unaona kwamba ziko tofauti kidogo, kwa sababu zamani mvua zilikuwa zinawahi zaidi kuliko wakati huu. Wakulima wanatakiwa warekebishe ile system, yani ile kitu waliokuwa wamepanga kufuatana na mabadiliko ya hali ya hewa. Tatizo la taarifa tunazopata kutoka mamlaka ya hali ya hewa ni kwa sababu haisemi kwanza itanyesha kiasi gani, itanyesha maeneo yapi, kwa sababu sehemu Tanzania ni kubwa. Ukisema tu maeneo ya kanda ya kusini ni wapi, ukichukulia kwamba kuna eneo kubwa. Kwa hiyo kidogo kuna kazi inatakiwa kuboresha zile taarifa. Kama vile nilivyowaonyesha kule mbuzi kupiga kelele, ni pamoja na huu, ni pamoja na mwembe, pamoja na vile vya angani, vyote vinatumika kwa mahali pamoja kama msimu kukaribia. Mimi inanisaidia kutayarisha maeneo ambayo nimetegemea kupanda. Mimi nafukia mbegu kabisa, yani kusubiri mvua zinyeshe. Kwa hiyo zile tabiri za ajadi na hizi za sayansi pamoja na mapungufu yake, ndio sababu tukaona labda tukizileta pamoja zitamsaidia mkulima zaidi katika kufanya nani maamuzi. Hii sayansi ya jadi iandikwe, iwe documented. Na ikishakuwa documented na ikaonekana kwamba inafanya kazi mahali fulani, labda eneo fulani Same, ni kwamba je, kwa kutumia vigezo kama hivyo itaweza kupelekwa Dodoma au enezwa maeneo mengine ya Tanzania? Hapa hawana matatizo kabisa, kwa sababu baada ya sisi watabiri wa jadi tukishaona viashiria vimekamilika, huwa tunatoa matangazo katika ofisi zetu za kijiji na mabwana shamba, ili waweze kutangazia watu kwamba msimu umekaribia.